chumba, sebule, choo ndani, kipya kinamaliziwa, unalipa baada ya siku tatu kinakuwa tayari. Nyumba mpya kali, 150,000 kali. Hii hapa. Hii kesho wanamalizia huku. Maona langi tayari. Nyumba mpya kubwa 150,000, 150,000. Iko kwenye mazingira safi kabisa. Safi kabisa nyumba hii. Kali sana. Gypsum tayari. Bado chumbani. Kesho wanaweka na aluminium. Ya, mazingira yake yako kama hivi. Maona pale kuna gate hivyo. Laki moja na nusu. Mmemu nakuna jitegemea na maji. Kesho wanaweka hapo nani? Gypsum chumbani wanamalizia. Hii hapa nyumba nzuri sana, iko ndani ya fence, laki na nusu. Maji na umeme utakuna jitegemea. Naona mazingira. Mazingira haya. Mazingira haya. Mazingira. Hii nyumba nyingine kubwa. Kule ni chumba na sebule na choo. Mazingira haya. Mazingira ya kishua. Hivyo. Yeah. Ndani ya fence. Hapa mazingira. Unaona mazingira haya. Iko ndani ya gate. Safi kabisa. Haya. Changamuka.